Mambo vipi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye Eagle Kenya channel namba moja inaokuletea taarifa pindi tu zinapochipuka. Mtazamaji, ni habari ambayo imeweza kushtua watu wengi sana baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition bwana Raila Amolo Odinga kutoa taarifa na kumwambia bwana William Samoei Ruto atoe amri ili safa za IEBC ziweze hapa basi kufunguliwa. Mtazamaji, kabla ni kujuze habari hii kwa kina, kumbuka pia naibu wa upinzani mama Martha Karua pia akiwa pale upande wa Kirinyaga siku ya leo ametoa ujumbe mkali akiback up ujumbe huu ambao umeweza kutolewa na Raila Amolo Odinga kwamba bwana William Samoei Ruto aweze kufungua sava ili waweze kuona nani aliweza kuibuka mshindi. Ni jambo na taarifa ambayo pia imeweza kutolewa na rais mstaafu bwana Uhuru Muigai Kenyatta akionya serikali na kuiambia kwamba wanaendelea kufanya maisha ya watu kuwa magumu. Kumbuka pia kwamba naibu rais wa Jamhuri ya Kenya bwana Rigathi Gachagua hii leo akiwa katika hafla kubwa pale upande wa Nanyuki ameweza kuwakashifu wanaazimio hawa vikali na kusema kwamba wanatumia upinzani visivyo, badala ya kutumia upinzani kuona vipi hali ya Wakenya ama mambo na hadi maisha ya Wakenya yatakuwa kisonga mbele, wanatumia upinzani huo kupinga maendeleo ya serikali ambayo yataja hapa basi kunufaisha Wakenya. Mtazamaji, kumbuka Raila Amolo Odinga aliweza kuweka kwa wazi kwamba siku ya leo watakuwa na maandamano makali pale upande wa Nairobi. Kumbuka jana walikuwa na kongamano pale upande wa Kamkunji na tuliweza kumuona Raila Amolo Odinga alipotua pale katika uwanja mkubwa wa JKIA aliweza kupokelewa vipasavyo. Na mtazamaji, kuna jambo ambalo si la kawaida kwa sababu kinara wa Wiper Union bwana Stephen Kalonzo Musyoka baada ya taarifa hizi kuanza kuibuka ameweza kuonekana pia kutishia serikali sana, na jambo hili limemfanya bwana rais William Samoei Ruto kutokwa na machozi pale katika umati mkubwa alipokuwa akihutubia watu. Na mtazamaji, ni ujumbe ama ni taarifa ambayo si mara yako ya kwanza kuipokea, kwa sababu unajua unafahamu na kukumbuka kwamba kuna wakati ambapo Raila Amolo Odinga alipokuwa amemuingilia rais William Samoei Ruto kabla yake kuchukua usukani kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo alipoenda kanisani aliweza kutokwa na machozi ya huzuni huku akitoa hotuba yake. Mtazamaji, jambo hilo pia limeweza kujirudia siku ya leo baada ya bwana rais William Samoei Ruto kutokwa na machozi kwa lile amekuwa akisema kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kuwa yeye ndiye amefanya hali ya Wakenya na maisha ya Wakenya kuzidi kuwa magumu siku kucha siku nenda. Mtazamaji, usisahau kufinya alama ya subscribe kwa sababu kuna taarifa zingine ambazo nimekuandalia kemkem ili uweze kuzipokea. Usisahau pia kufinya alama ya kengele. Tupatane tena baadaye nikikuletea taarifa kemkem.